It's your boy Viva the Boy, Violence Gaga de Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Violence Gaga. Got like a video reaction, all the way. You know what? Say all the way from TikTok, come on TikTok. It's all about TikTok challenge, you know what I'm saying? It's all about TikTok, come on TikTok. It's all about Mbantu, mwanamke wa Kiswahili, mwanamke wa Kiafrika, mwanamke anayepatikana kusini mwa jangwa la Sahara, anaitwa mwanamke wa Kibantu. Mwanamke kibandu sifa zake ana tizi tatu bwana tatu mwanamke Kiswahili ndio kama jua Mswahili mwanamke wa Kiafrika una tizi bwana una titi au zowel una trumbo kama ngosi basi za trako nyuma hapo kwenye trako ndo hatari wana manundu mwanangu bwana it's all about TikTok challenge muda inaitwa Efrakata kutoka kwa Coffee Romile it's all about T3 nikikwambia T3 kwamba Waafrika bwana mzee wamefungasha achana na this East Africa Nenda Central Africa hapo kuna mtu wa Bamutu ba Congo hatari ingia kwa Kenya hapo hatari sio poa mwanangu kwa hiyo tuangalie Frakata kutoka kwa Coffee Romile it's all about TikTok challenge it's all about TikTok kinyamwezi kabisa mzee I told you another day another reaction and mtu nyeti yake mzee anairusha hivi nyeti yake kwanza inaruka hivi wa mwenye tumbo sasa linafunika linafunua afu tunaamsha wake go agaya mambo hayo Yaani mtu kama haelewi hivi anafurahia hivi. Yaani anapocheza kama haelewi fulani hivi. Cheki. Wewe. Bwana wewe. Bwana wewe. Wewe. So poor man. Ulala jatumia nguvu kwenye yani ananesa hivi tu ila kwa yangu vitu vyote vinanesa mwanangu. Oh wewe. So poor. Bwana bwana. I feel we are me. Kudada teki. Unajua ujui. Dubwana leo ndo hilo. Bwana bwana. Bwana bwana. Dubwana. Ila Afrika kuna dedeki umetumika udongo mwingi kwenye kutuumba. So poa ujue. Cheki nondo hilo. Bwana, naika jo ni challenge kuna dedeki. Eh, T3 ana nundu lake. Wafuate nini nundu la nini? Bwana. Kuna dedeki. Oya wewe. Noma sana. Hii ni mambo ya tengenezwa. Afrika tunatumia udongo mwingi sana afiki yangu. Watu na manundu. Bwana bwana. Oya wewe. Ana team 2. Wewe. Wee, cheki mambo za sawe. Bantu, tuataende wapi? Ataende Ulaya, cheki mambo. Ae bwana. Oe, wee, unajua tiwe. Watu wanatumbo. Unacheza, watu wanatumbo. Cheki mambo. Ukafosiwa kujua ni challenge. Ha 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 ha
Wewe singatia tita tuju, eh. Hii, cheki mambo ayo, ni mkubwa elewi. Hebu ana we. Wewe. Hebu ana we. Freshi tu anegemea ukuta. Freshi tu eh. Nina timu mbili hapa moja na pili hapa ndio imekimbiza zaidi. Afu freshi kabisa. Mambo hayo hapo. Wewe. Wewe. Weka comment chini hapo kama kile kiticha pili kile cha bia au cha msosi au kinakuaje sielewi. Oya wewe namba dija kubali na wewe ingia kati sio poa. Eh bwana bwana. Kia flani na kiuno flani so poa babu. Kia wapo, kia unatesa hivi titi. Cheki mambo. Wae, nabadi mwakilisha hiyo. Jesus is love. Ebu subili kwanza. Leave a comment below. Atari, Mungu kaumba, kapenda, kapendelea ila Afrika. Umetumika udongo mwingi sana kwenye kutumba. Ebwana bwe. Ebwana bwe. Taratibu yani. Umo umo. Atari. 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 Vitu kama hivi buza tukutani navyo. Hata yani hizo mataki yali. Yani tukabando na maisha ameyapatia sio hata sielewe. Umo umo. Alafu kuna blaza mmoja tu ndo mali yake afu anajilia vitu vyake blaza na habari walinete. Chombo hicho babu sio poa. Mkia unatingishwa ile taratibu slow slow but sure mzee. Umo umo. Wewe tio hapo imeanza kuoneka. Tita tuzingatia wewe. Show what you got mama. E bwana ukubwa dawa. Show what you got. Wewe. Umo umo. Wewe. Wewe cheki kiuno hicho. Yani le. Wewe. Wewe utakuwa lijendi wewe. Utakuwa lijendi na kubali. Cheki mambo. Titatu. Afu zimetulia on freak kabisa kimya mwezi. Cheki mambo wewe. Ni mkubwa anafuta hivi. Tumwambia nini wewe? Anafuta hivi. Atakuwa ba mtu ba Kongo tu. Kitu nini kitaulo kilichokuwa kimekubali cho hapo. Wewe pull up man. Pull. Wewe.
vijana sikizwa na yumba, namba dizi na yumba, zinacheza challenge hivi. Imato, achene ni na hizo. Chaka kumzima na vyafuta. Nakubali. Tunachungulia hizo poa. Eh bwana zinakandamiza bia vitu kama hivi bia 5 leo hiyo. I like it. We. Umo. Oh, anatuacha my fracato show what you got, sister. Zubozi. Umo. Ila nimekubali sana kwa sababu yana yani ile yani ile yani ana nata fresh kinoma. Oh man. Bwana katizi, wewe katizi sana mzee. Bwana Mswahili anatizi, zingatia hilo. Huyu kutoka Kenya mzee, Shiks msanii anaitwa. Cheki mambo hayo. Mpaka sasa hivi ndo anaongoza katika challenge ya Frecata kwa watu kuirepost. Anaitwa Shiks msanii, follow. Cheki mambo. Unajua wewe unajua T3. Huyu anazo zote tatu. Ndio mambo. Hatari. Hatari. Wewe endelea na English figure yako. English figure. Ah, na Bantu figure. We go. Where? Bwana where? Umo. Oh, bwana mnofu na putigiswa ole, so poa. Bwana, Shiks msanii. Umo tu nyumba pale naona tembo, tembo anacheza hivi. Tembo wanagongana kwenye nguo pale. Umo. Hatari sana. Oya wewe Mswahili. Hatari. Hatari umo kudededeke. Tujue ujui. Uyu Central Africa, I'm telling man. Cheki kiuno sasa. Cheki kiuno. Afrika tunachuma jamu. Cheki mambo. Yani kama hataki kwanza anashtua kwa kuangalia mzee. Anashtua na je. Hatari sopo. Yani kwanza Mswahili akicheza kwanza ale. Ni kama ile anagombana na mtu ile afu kama pozi tu mzee aelewi unajua. Wewe. Umo. Eh bwana tuonyeshe mambo ya Frecata. We go. Wapi bei atalempika? Oh, let's go. Umo. Tena piga seri ya hivi kudadade. Utajua ujui. Waite. Ah, we kudadade. Kwa walunishie kwa za ulichie ulichie. Kwa kwa waite kwa waite. Afona wakatayu. Let's go. Umo. Yero na kumzingatia Mswahili.
Mwafrika mbantu kwenye kucheza na style kama mia hivi. Anataka kuzicheza zote kwenye nyimbo moja. Style kama mia hivi. Cheki ukaanza na style ngapi? Zingatia ti tatu, haikosekani moja, my God. Umo. Bana, nachopenda kwa Queen Paloma anaga dogo. Nimemwona katika nyimbo kibao akicheza mzee. Nikakumbuka nyimbo gani? Oh, da. Attitude. Oh yeah, attitude. Aliua. Afu nyimbo ya waya, Diamond Platinum na Kofi. Alitisha zaidi. Cheki mambo yake. Uyo. Lazima kwanza atitie hivi, adidimie kidogo hivi, anywe chini kwanza low level. Afu ndo amshe. Alikuwa high level like this. Then akaja down kidogo. Umo. Anashuka na, angalia. Umo. Nakubali. The best, man. I like it. Bala, Paloma, kila siku ya na woman. I like the way, napenda the way ya nabucheza. Umo. Nakubali. Umo sasa. Efrakata, ego. Zobozi. Woo! Mapeti balemi ya makataki budema. Man, I like this shit, man. I like it. And then I like the poor sana, man. I like the poor sana, man. I like it. Wale tu Queen Paloma number 1 mzee, mfollow. TikTok wapo kati. Kibaba kishabeba nondo sana. Kishabeba chuma sana. Mwili unauma. Nondo sana. Mwili unauma. Isiwe shida kwa wala bwana inge TikTok wacheze. Mwili unauma. Wee. Umo. Hawa ni tuwa msingi kiuno, tunashinda jimu tu kutengeneza six pack. Kinyano. Cheki kiuno cho. Zobozi, mapeti bale mbiga makataki kudema. Uwe ni ache. Umo. Umo na kwa sabonu kwa. Epiga hivi. Afu, anaputa hivi mwana mcheki. Umo. Kibaskeri mwanangu. Titatu. Iyo hapo yoti ya kwanza. Mwafrika kosi kati ya tatu. Hata moja. Cheki kitu cho. Nyonyo kama nyonyo. Ti kama titi. Kinya mwezi kabisa. Show what you got. Asenza, ima. Tumani, ya shukita na angalia.
Sisi tufanye hivyo bwana, geuka bwana wewe, geuka mbele bwana. Wewe. Wewe. Chui kaingia. Show what you got. Umo umo. Wow. Ukubwa dawa wewe. Sasa ni slow motion. Si ndo kiuno kimekataa. Sielewi. Mpenzi mtazamaji. Oya wewe legendi huyu, huyu legendari. Oya wewe. Kwa dawa. Christian Akwasa. Wapi be? Tizi. Tatu. Amsha. Bwana wewe. Bwana bantu mwanangu hatari mzee. Kitu chocolate kala hicho. Bwana wewe. Nakubali. Nakubali. Mama yangu afcha. Uwe ala T zon. Ala T tatu ila minus. Uchawi. Uchawi upo. Uwe kafikaje kwenye challenge hii. Hii challenge ya wabantu. Wabishi, nambadi vishi, wabishi. Umu kaingia. We, nakubali we. Hapa na mastyle kama yote, nakubali. Pepe Akunji. Wewe. Christian Akwasa. Tuwe ndiyapokuwa na Efrakata hiyo, tuwe ndiyatauwa. Ndiyapokuwa hana titatu. Tunama bii, imi shifiga flani si. Kinyamwe, si cheki mambo. Tuangalie ba, tuangalie Efrakata. Wewe, Unajua mjanja sana. Huyu kafuga kanga kiunoni, unajua ndio inatikisika pale. Vijana wa six pack zao. Tunashinda jimu tu. Unaona? So poa, si mchukule poa ujue. Oya we, singi kiuno, show what you got bro. Oya we, si mchukule poa ujue. Hata si wenye fresh, tunatia hata moja fresh. Show what you got bro. Amsha. Uyo atakuwa bamutu bakongo tu wewe. Mimi najua vijana East Africa wako hivi tu muda wote wanacheza wenyewe au wanashindana kuimba sijui. Sijui hana hata kula kitu lololo. Cheki vijana wakati hapo Central Africa wana gabali wao na wana sakamula. Una mambo. Umo umo. Umo umo blaza. Umo umo. Akitoka hapo ndakupiga bia zake.
mablaza kama akileo na kumbe unanijua mimi nani? Unajua mimi nani? Au unitoa kitambulisho ndo wao. Nakubali. Nakubali. Everybody boy, Vanis Kagari Souza. I told you another day, another reaction. Make sure to join the Frakata TikTok challenge. You talk with teacher sana. Join him, say. Only mwanzo tu. Nataka wengine wengi wa join tutaendelea kuangalia T-tatu za wabantu kinyamwezi kabisa. I told you another day, another reaction. It's all about reaction, mze. It's all about TikTok challenge. It's all about T-tatu, mze. Zingatia hizo mbantu wa yote, Mwafrika wa yote, mze. Nimefanya hii kuna watu pamutu bakongo, mze. Na ma subscribers wengi pia wanatoka Congo, wanatoka Central Africa, wanamindi sana Viva the Boy, watch I'm doing, you know what I'm saying? So kwa hiyo lazima kupiga muziki yote. Efrakata imetisha. Nyama. Subscribe over chini for Instagram, TikTok, Snapchat to the Vanis Kaka. Ni DM niambia Viva the Boy, Vanis Kaka, it's all the boys popping, mzee. E bwana, make sure una ni tagi. Au sio bwana, video yako to dance katika TikTok. Piga tagi Vanis Kaka TikTok. Utakuwa umetisha sana. You know what? Remy Bounce. Tunasema au revoir. Au sio bwana, au revoir. Mwana me, you know what? I'm out.